Tusimame kwa sababu kuna mgeni pia ambaye tumekuwa tukimgoja na amefika. Wapi na kofi? Shangwe kigelegele. Tunakukaribisha wetu. Bwana asifiwe. Tumeongoja kwa hamu, ili wanasema kwa hamu, ya hamu, sindio? Hayawi, mwisho ya mekua. Kwa hivyo, Reverend, naomba ukaribia hapa tafadhali, ili nikupe heshima hii ya kumkaribisha Vein. Alafu, kutoka hapo, nitawapatia mwelekeo, sindio? Reverend, karibu sana. Sema wow. Wow. Bado kuna kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu ya wema wetu ambao tulikuwa tunatarajia umefika sasa. Bwana asifiwe. Amen. Fenny Kerubo, karibu sana. Watu wamekuwa kuongojea hapo hapo. Aina nyingine. Asante sana. Bwana akubariki. Asante sana again na wachungaji ambao wako hapa. Asante sana wachungaji, God bless you so much. Asante sana wote ambao umefika, wenyeji pamoja na wageni ambao umekuja. Mungu awabariki sana. Naweza kusema karibu sana na nikisikie kuna mahali ambapo mnafaa. Hapa ni kwa baba yetu ambapo ni Mungu, hapa ni nyumba ya Mungu, kila mtu ako huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ningependa tu kabla nimwalike our sister hapa Fenny, ningependa tuingie hapa mbio kidogo hivi. Alafu baadaye itakuwa ni vyema. Nataka je ni ukuje